Karibu tena katika channel ya Bongo Dar Sun TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kubadilisha muonekano wa simu yako pale unapopigiwa simu iite katika muonekano tofauti kama unavyoona hapo. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo. Utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika channel hii ya Bongo Dar Sun TV. Na jinsi ya kuseti muonekano tofauti, uta download app moja inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo, kisha uta search app inaitwa Colorphone, ambayo muonekano wake ndio hapa. Kwa vile nimesha download hapa, nitabonyeza hapa open. Ukishabonyeza open hapo itafunguka hivi. Utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, hapo utaweka enable, na hapa utabonyeza utapafungua, kisha utakuja hapa. Hapa palipoandikwa setting, hapa utabonyeza hapa, utapaweka on. Ukishamaliza hapo, utachagua muonekano utakaoonekana mtu akikupigia. Utachagua muonekano wote, unaweza kuchagua hii au kachagua hii hapa. Mimi ngoja nichague hii hapa, nitachagua hii. Kisha hapa nitapiga tiki hapa, kama unavyoona hapo nitapiga tiki, kisha nitakuonesha jinsi ilivyo set. Nitajaribu kujipigia hapa nikuoneshe. Kama ulivyoona hapo, mpaka hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.